Ni official. Usema tini mama mdomo. Najua usijali. Usijali. Napenda mdomo baita. Kawaida mama. Lasime. Umemua unanunua hiyo t-shirt ama unanunua ama ununui. Bas dule ule mama dule. Usimwangalie sana kachua. Lasime. Lasime. Karibia mama. Unauza aje hapa? Lasime. Mama usishike nguo zangu sana. Lasime. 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 Hapana simu tu hadi hata nitangupa tena. Lasime. Lasime. Saizi yako lakini cash money pesa mkononi kwanza pesa pa mimi usiwate niangalia gani wewe ndio hii saizi mimi nakutafutia si wewe that's it mimi wangi kama ni huyu zi ndio hii acha ni nondo na goja ni mtu anataka namba that's it ndio hii nguo madam ndio hii mimi ndio nakuonyesha si wewe sawa kwani unachagulia hapana pesa pa hadi uwe sita kwani hizo ni pesa chuko mimi na 07 kwa simu ndio nasikia sina pesa zi Pesa mkononi. That's 8, 46, 58, 17. That's it, babe. Unataka kuona hata pin yangu. Si ndio 07 28 58 17 32. That's it. Na sisi imeingia. Aha, ndio toa shuka. Ndio hiyo. Ati usiniambie tena Margaret, wewe mama. Si tupenye kwanza plot na sikambo unakogana na madeni. Madeni sasa mambo ya plot umeleta hapa. Nataka message. Ah, wewe hapana, usinifanyia hiyo. That's it, mama. I'm sorry, that's it. Niwaulize ngojeni kwanza. Ni makelele mnapigia watu huku na mnasahau huku kunakuwa na hospitali huku. Inakuanga mama wajawazito. Mimi ni mzee wa nyumba 10 huku. He? Na kwanza hii ni makosa, kwanza mnafanya hapa biashara haramu. Kwanza license iko wapi? Atinyo ni biashara yake. Biashara gani hiyo? Unaniacha. Oya, leteni sasa nyinyi mikono zenu. Kwenda police station. Sinaona una karatasi. Mama ya kazi. Woi, nilijua tu. Wewe rudi huku. Basi ukiuza. Eh, nilijua. Nani huyo? Nilijua atashika. Wewe usinishike. Ah, wewe.